Sisi kiboko yetu ukituletea mtu mwenye hatutaki tunakunyima kura. Baadhi ya viongozi wa Mashinani wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega wamejitokeza na kujitenga na jaribio la hivi majuzi la viongozi wa kaunti na wale wa kitaifa wa chama hicho kutaka kubadili uongozi wa kaunti wa chama hicho, wakiwataka kutilia maanani katiba ya chama. Lakini tumeshangaa chama inakuwa ambushed, watu wanaenda pale Bishop's Term, wanataka kufanya uchaguzi, wanataka kufanya mabadiliko bila kuzingatia sheria ya chama. Vuta ni kuvute imeanza kushuhudiwa miongoni mwa viongozi hao, baadhi wakipinga pendekezo la kubadili uongozi wa kaunti bila ya kutilia maanani katiba ya chama hicho. Hii chama iko na constitution. Na constitution yake, kama kuna election ama kuna nini, election inaanza kwa polling station, inakuja kwa ward, inakuja kwa sub county, paka kwa county, paka kwa national level. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho wadi ya Mahiakalo Fabian Chivega pamoja na mwenzake Peter Machika, viongozi hao wamemnyoshia kidole cha lawama naibu mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kwa kuchangia masaibu yanayokumba chama hicho ikiwemo kukosa umaarufu. Kakamega County tuko na wabunge wawili peke yake, and the cause was Oparanya himself. Ali replace chama cha ODM na friends of Oparanya. Saa hii hatujakuwa na mkutano yoyote. Ameichukua kuwa tu ni pocket identity ya kutembea nayo kureplace vile anataka, na ndio unaona watu walichoka na hii chama. Aidha wameapa kusimama kidete kupinga kulazimishwa viongozi, wakiapa kutompigia debe kiongozi yoyote atakayeteuliwa bila kufuata katiba ya chama. Abadilishe, ajue ya kwamba tuna officials wa chama and members. A differentiate the members and the friends of Oparanya. Tutaendelea kutitimisha chama mpaka wakati atajua ya kwamba yeye ndio the cause of the failing of the party in Kakamega County. Kando na hayo, wamemtaka katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna kujitenga na usimamizi wa chama hicho cha ODM katika kaunti ya Kakamega. Wewe Secretary General Bwana Sifuna unatoka pale Bungoma. Bungoma hata tuambie ofisi ya ODM iko wapi. Tengeneza mambo ya huko, mambo ya Kakamega wachia viongozi wa ODM, sisi tuko na tutatengeneza chama yetu. The circular stipulates that it's not election, it's replacement. So ile mambo ilifanyika Bishop's Term is a scam na tuwezi kubali. So if Mr. Sifuna has nothing to do, he should not do it here in Kakamega County. Njeri Mwangi, Mwale wa Kak. Last time I was in the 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 last time I was in